Aye. Mama unachukua kaa hapo iko kinonda hapo. Bado bado. Ah iko kinonda. Ah iko kinonda hapo zinakuambia iko sindani hapo. Hapana. Sindani iko wapi? Mama wewe usikiangi wewe na kwa. Ni nimekutuma. Siko nimekutuma. Iko sindani hapo. Siko nimekutuma. Mama iko sindani hapo. Nimekuambianga fafi hata usikie. Mama usikue polepole aje. Iko kinonda hapo. Mama iko kinonda. Iko nini hapo? Hakuna kinonda. Ninakwambia siku tu mingi. Iko kinonda. Nikikwambia kwa afya yako. Utoma tu kwa mguu na usiku. Wewe. Mama iko kinonda ndani kwako. Pande wako ndio kwa vizuri. Nakutumanga. Nimekurudia viatu na magurudumu. Usiki. Mama iko kinonda. Baba ya brush sikuwa kuja kwa matumbo. Mama unachukua tena brush tena wewe. Tupige kelele. Mama osha ingine, osha ingine, osha ingine, osha ingine, osha ingine, osha ingine. Usizukue juu, usizukue hapo. Hapo iko nini? Hapo sindani nini nduka. Usizukue na mama, usizukue na mama huko, usizukue. Mama usizukue. Usizukue. Unanizukua tena kama sia mama unanizukua na kama sia wewe. Mama iko kinonda hapo. Ui ui. Madudu. Hapa. Mama usizukue hivyo kweli. Iko nini kali? Unarudia tena? Nitakuwa mkuu. Nitakuwa na Josia mkuu. Nitakuwa na Josia. Nitakuwa na Josia. Ani tatoa mama madudu yote tatoa. Nitatoa mama. Nitatoa mama. Usizukue na shanku, usizukue na brush. Usizukue na brush. Imengara, imengara mama. Hey.